Yours. Yeah. So welcome. Come have a seat. Yes. You can have a seat here. Here? Yes. Okay. So, you want to explain? Yes, yes. So, firstly, I'm very, very happy to be with you today. Thank you for your confidence. Thank you for your trust. I'm very happy. I'm very honored also because when we start to talk together, I told you that Simba is very passionate, you know, very passionate with a big passionate fans, and also it is very attracting for me to join you, because I'm completely convinced that Simba can do many good things this year and also in the coming future. So, mimi ningependa tufungue rasmi maswali ili ajitambulishe zaidi. Labda Haji unaweza kucoordinate. Naomba kama kuna mtu mwenye swali unaweza kuuliza tu kwa Kiswahili. Sisi tutatafsiri. Kwa hiyo usipate tabu. Piga tu lugha nyumbani. Bugatti, na kwa faida yetu ya watazamaji lugha yetu ni Kiswahili. Na kwa bahati nzuri Bugatti kidogo amepiga ile English na Kiswahili. Watafsirie kile kocha alichokizungumza, sababu kule bibi yangu kijini kidogo ametoka bila. Hawezi kujua kocha amezungumza nini kwa niaba ya Tanzania. Karibu. Kwa kifupi, kocha kwanza amefurahia sana kuja Tanzania. Amefurahia kuja kufanya kazi kwenye klabu ambayo ina fans wengi, ina malengo mazuri na yenye ushawishi miongoni mwa wafuasi wetu. Lakini pia kikubwa, naomba support yenu wana Simba na nyinyi wanahabari wote kwa ujumla, akiamini kwamba kwa namna timu ilivyofanya vizuri katika siku za karibuni na mipango na maandalizi ya muda mrefu tulionayo klabu itapata mafanikio. Shukran. Gomez, welcome to Tanzania. Thank you, Asante. You have signed how long contract with Simba? That first question. 2013 you were in Rayon for East Africa Club. You worked there and successful, winning the title with Rayon Sports. Yeah. Later you move away to Cameroon. Yeah. Just tell us your coaching philosophy and how do you know Simba? Hope you know some players very well. Some of them you know them. Just give us a brief. Okay. Yes, I was in Rwanda. I started my career in Africa in Rwanda. It was until now one of my best adventure, you know, because it was my first experience, and we won the title. And when I took in charge the team, Rayon Sport was in a very bad situation, you know. So it let me a very big reminder. Rwanda is in my heart still now, you understand? So after I moved to Cameroon, and also after step by step, I reached the very high level top African club, and it is a very good way. About my philosophy, you know, the first things, I have free process, of course, the possess game, and it is good because Simba have a very wonderful possess game, the verticality, and firstly, I think the high pressure. If we want to be conquesting, if you want to keep a winning spirit, we need to put a very high pressure on the match. It's very important, particularly when we will start the group stage of the Champions League. So after I'm completely sure that with the player we will find some process. It depends also of their characteristic, but I'm very demanding on this process. We need to be very solid if we want to go far in this competition, and also if we want to win the league. The league is very important, is the main target of the club, because we want to play the Champions League every day, every year. So
it's very important to prepare the two next matches in the league in a very, very good condition. Contract one. About? Contract amesign miaka miwili, season mbili. Kwa kifupi, kocha amezungumzia swala la kwanza alouliza ndugu yangu hapa, amezungumzia swala la Rwanda. Anaikumbuka sana Rwanda, ni nchi ambayo ana fikra nayo, kwa maana si Kiswahili kizuri, anaipenda, wanaikumbuka. Alikuwa na vitu vingi pale ambavyo vinamfanya endelee kukumbuka. Amezungumzia falsafa yake ambayo inalingana na mchezo unaocheza Simba wa passing game, kupossess zaidi, lakini bado anajua kwamba kuna changamoto atakazokabiliana nazo kama yeye, kama timu, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye Champions League. Lakini pia amerejea lile tulisema juzi la kwamba main target ya Simba pamoja na kuipa kipaumbele Champions League ni ligi ya nyumbani. Another question. Swali langu ni kwa uongozi wa Simba. Pengine kocha anakuja, kuna kocha msaidizi ambaye alikuwepo, itaendelea na utaratibu huo wa makocha wasaidizi wakizawa ili endelee kujifunza kwa makocha wageni wanaokuja, lakini pia kuna majukumu ya timu za vijana hizi. Atakuwa anapita na huko mmempa majukumu hayo pia. Okay. So, yeah. So kwanza kuhusu kocha msaidizi, kocha msaidizi Matola ataendelea kuwepo na si. Unajua vision yetu ni kwamba lazima tuendelee kuwakuza kocha wetu wa Tanzania. In the future, miaka 4-3 hivi karibuni, lazima uwe na kocha wa Kitanzania ana UEFA Pro. Amekaa hapa, tunamsainisha rasmi. But kwa leo naomba tu focus kwenye press ya leo. Press ya leo ni kumtambulisha rasmi kocha wetu mkuu, anaitwa Didier, na ningependa maswali yote iende moja kwa moja kwake. Sijui kama kuna maswali mengine. Naam. Wengine. Kuhusu kwa Simba, mwana jina la kocha wa makipa likiwa mtangazaika sasa. Ndio kocha mkuu alikuwa sehemu ya kupatikana kocha wa makipa ambaye alitambulishwa kwenye mitandao ya kijamii klabu ya Simba. Naomba niseme hivi. Simba ilikuwa imefanya mazungumzo na kocha huyu katika kipindi hiki ambacho baada ya kuondoka kocha wetu. Simba ilikuwa haina kocha wa makipa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo na ule kocha. Wakati tunaendelea mazungumzo na kocha yule wa makipa, ndio kocha Sven akaondoka. Kwa hiyo hakukuwa na namna ya kwamba kocha huyu awe ni sehemu ya kumtafuta kocha wa makipa. Na nirejee tena alisema Barbara, tujikite, kuna vitu vingi sana ambavyo na nyinyi wanahabari mngefaidika navyo, kama vile kuuliza falsafa ya mwalimu, contract yake. Tujikite kwenye maswali ambayo yatakuja kuleta maana, kwa maana ya press. Ngoja nitafute mwingine, kuna mwingine? Kabla sija basi nimpe nafasi ya mwisho, nampa. Endelea. Promise, you'll be having a Champions League group stage games. The last touch from you is from America. And Simba will face America. How do you get pressure on that game? How do you get image in that game next game? And how to be your preparation concerning the group stage games? Yeah, what I think about this group, each team has its chance, you know. Helmerek, Vita Club, Al Ahly, of course, because they won the last African Champions League, but also Simba is experiment now. And if I am here today, it is because I feel, I'm very convinced that Simba has a chance to reach the quarter-final and maybe to go far and far. This Simba is a very good team. Of course, we need to make some correction, you know. But what I saw, for example, against the match, for the match against Platinum, yeah, Simba was a machine. You understand, a machine? So I feel very good things
about the future in this competition, okay? But it's also very important, we have 3 matches in the hand, it's also very important to take the head on the table very soon. You understand? Because when you are confident, you can play very well in the Champions League. Swali la mwisho yule dada. Ugati, kabla haujaendelea Coach, kumbe hii ni kwa faida ya watazamaji wake sio kwa faida yenu. Coach amezungumzia swala la kwamba kikubwa, amezungumzia kwamba tuna matumaini makubwa na anaamini timu yetu ina ubora, anaamini kwamba tunacheza vizuri. Amewaangalia katika mechi, kwa mfano anasema na Platinum ilikuwa ni kama mashine hivi, namna ilivyokuwa inacheza, ule uwezo wa timu ya Simba, kaliba wachezaji wetu, na anaamini katika kipindi kifupi kijacho tutahitaji kushinda hizo mechi 3 ambazo ziko ni viporo vyetu ili tukae juu ya table. Lakini pia anajua tuko katika kundi gumu, mpira umebadilika, timu zimebadilika, Marekh, Vita of course na Ahli ambao ndio champions wa last season, lakini anaamini tutafanya vizuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna kikosi bora, na anasema zitakuwepo mabadiliko fulani ambayo tuyatarajie kocha yote mpya anapokuja. The woman. Okay, sawa. Namuuliza kocha. Kocha amekuwa hana muda mrefu katika timu ya Wazikati. Anakaa mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Tatizo ni nini? Why you got 1 year on clubs or the club 1 year, Marekh 1 year, Rayo 1 year, why? Okay, you know, when you are coach in a very high level, very ambitious